Wacha mchezo ba. Wacha wachana na hii. Hii ni wiper. Yes. Sasa unafinya kila kitu hapa. Hii ni nini? Ah wewe wacha kufinya ba. Usungu, what's up with you, Usungu? Hii ni nini? Usungu usungu mzee wacha kwa mshamba. Sasa utashikashika kila kitu hapa. Hii ni nini? Eh? Unashikashika. Ah sasa ni nini? Wacha nini na hii? Habari yenu. Bana mrelax bana. Ah. Habari yenu. Yes. Maiki wako. Kwani kuna bomba kwa hii? Wewe hatuna pesa, hatuna pesa bro. Nauliza kama anaweza pata kibarua kwako. Ah, mimi sijui na kibarua, mimi sijui na kibarua. Asijui kibarua. Mimi sijui kibarua. Wewe unajua kibarua zao? Hata kidogo. Kama matajiri wanakuanga. Nasema natafuta kazi kwako. Hayuko kwangu, hayuko kwangu wewe. Unaishi na kazi. Can you explain to me what you want? Unataka nini? Natafuta kazi kama kwenu kuna kazi. Kazi wewe unamjua? Kazi ni nini? Wewe unaishi na kazi kwetu? Hapana, sisi hatuishi na makazi. Hatuishi na kazi, kazi ni yako. Sasa, huyu mtu nani mimi? Wewe ni mwizi ama nini? Wewe ni mwizi. Unaona unatafuta kazi. Wewe ulikwambia sisi tunaishi na kazi. Kazi hata ya nyumba. Unatafuta makazi ama ni kazi? Naweza fanya hata kazi ya nyumba. Ifa wewe umeanza kukaa housemate. Wewe ni msichana unataka kukaa housemate. Msichana lakini. Unatengeneza na nyumba. Kazi gani? Kwa kazi ya mwanaume ni kama kufanya mchango, kufanya vitu vingine. Sio kukaa housemate kwa hiyo. Mimi naweza usha hata bibi yako. Hey! Hey! Atunaza hadi. Na hii normal. Hata watoto niosha watoto. Are you normal? Yako wakati huko na samuangalia. Are you normal? Yes. Hebu shake your head, shake shake your head. Haiko sawa. Shake it, shake it. Wazungu shake it then. Ona kati. Shake it. Let me shake your head. Give him one slap. Give him one slap to nigga hapo sawa. Eh. Wani dogi una bai vitu. Wajeni na yeye, wajeni na yeye. My friend. Ni swaga. Sisi hatuna kazi. Sisi hatuna kazi. Yes, tafutia basi kama una. Utafutia aje? Tukutafutia nini? Kazi ni yako. Kuna mtoto, sio nyoe nyoe. Eh. Mbona wako na mtoto baya yako na nyoe mbaya sana? Mimi hapa naisa mnyoe hiyo na makasi. Mimi ukinipea kasi hata huyu nitanyoa. Kwanza ona viatu zimeumwa na panya. Mbona ndio wewe? Ndio wewe. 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 Ndio wewe.